Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ikiwa ni Runinga Citizen, tukizungumzia swala nzima la pengine tu mada hii leo, tukiangalia hali ilivyo kote nchini na hapa tulipo ni katika kaunti ya Nakuru. Mie ni Evans Asiba, nikitakuwa tu nikikwambia hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na swala nzima la maandamano ya tuseme tu kwamba vijana hawa Gen Z katika kaunti ya Nakuru. Tulipo ni katika barabara hii ya Kenyatta, ambapo mara yote kukiwa na maandamano basi shughuli huwa zinazima katika barabara hii. Ukiondoka hapa utaelekea hadi mahali niseme tu kwamba kituo cha polisi cha railways, ambapo mara yote maandamano huanzia tangu tarehe 18 alipoanza mwezi uliopita, mwezi wa 5 samahani, hadi leo tarehe 8, wakipanga kwamba leo hii kungekuwa na maandamano ya tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini katika kaunti ya Nakuru hali ya utulivu imeshuhudiwa, maafisa usalama wakizidi kupiga doria katika vituo maeneo tofauti tofauti. Tumeona magari yao yakipita katika barabara tofauti tofauti tu kuhakikisha kwamba pengine kuangalia hali ilivyo. Lakini kutoka mwendo wa asubuhi hadi sasa hivi hakuna hali yote iliyokuwa ya kuonyesha kutoa sema kwamba sura tofauti na kile ambacho unaona. Mpiga picha hayupo ataweza tu kukuonyesha kukuchorea picha hali ilivyo. Hapa ni barabara kuu ya Kenyatta, ambapo mara yote kukiwa na maandamano basi utaona maduka yote huwa yanafungwa. Lakini hii leo kila mtu anaendelea na shughuli zake, kila mfanyabiashara anaendelea na shughuli zake. Wale wafanyabiashara wa bodaboda nao pia hawajaachwa nyuma, wanaendelea na biashara zao. Tuseme tu kwamba kufikia sasa katika kaunti ya Nakuru hakuja shuhudiwa lolote lililo kutia hofu au la kufikiria kwamba kutakuwa na lolote, isipokuwa tu maafisa usalama. Tumeona pale ukielekea maeneo ya State House, ambapo kuko na maafisa usalama wanazidi kupiga doria pale. Vile vile pia katika niseme tu kwamba bunge la hapa Nakuru pia maafisa usalama wako pale tayari, na wengine wako katika afisi za gavana ili tu kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwa na lote basi watakuwa wenye kuhakikisha kuwa watakuwa wenye kushika doria. Lakini kufikia sasa hali shwari. Na kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa nikirudi kwake mwenzangu Rashid Abdalla zidi kutuchorea picha hali ilivyo kote nchini. Na kutoka hapa mimi ni Evans Asiba, kazi kwako Rashid. Na mtazamaji, asante sana Evans Asiba akiwa katika maeneo ya Nakuru, ikiwa ni siku muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya. Na pia vile vile mapema alikuwa tunatofautiana nikiwa na mwenzangu hapa Timothy, ambao ni mwenzangu hapa ndani na Nganga, kwa swala moja ambalo nafikiri mwelekezo wangu Zingizi pia ameweza kulizungumzia huko mbele, ni kwamba mtu anapofutwa na akaambiwa aende, je, anaweza ruhusiwa kukabidhi ofisi? Yaani tulisema kwamba rais alifutilia mbali baraza la mawaziri. Je, wale waliokuwa mawaziri wana handover kisheria, ama ni rais ni waziri aliapishwa anaingia na nasonga mbele? Kama kuna yule ambaye alifutwa kazini na kurudishwa kwenye ofisi, hamna shida yote na kisheria. Lakini aliyekwenda ameenda. Aliyekwenda ameenda, yes. Lakini kwa wale ambao atamkaribisha waziri tusonge mbele. Yes, lakini kwa wale ambao walirudishwa wataendelea na kazi na wamerudi vilivyo. Wale ambao wametumwa nje hao ndio wanabaki kwenye baridi. Kwa siku ya leo mfano, tuchukulie kama Soipan Tuya. Yes. Bwana, wizara yake aliondoka ndio amekwenda Adan Duale. Na ameenda kwa Duale. Je, yes, tutashuhudia kumuona Duale akikimbia mwanzo kwa ulinzi akimkabidhi alafu Soipana, ama hii ni kila mtu anaenda ofisi yake? Unajua Rashid, hiyo mpango wa kusema handover si mfumo ambao ni lazima kiofisi ifanyike, si lazima. Ni jambo cha muhimu hapa ni mtu ambaye amepewa hiyo ofisi akalie kwenye ofisi na anze kazi. Hii madaha ambayo unaonanga kwa mara kwa mara mtu anamkabidhi mwingine ofisi si jambo ambalo ni muhimu kisheria ama it is not. Lakini naweza kueleza kwamba tumefikia wapi. Maana kando na bali na picha zetu tunazochukua ndani yake utakuwa kuna ile mikakati kwamba tumefikia hapa. Na najua kuna wale ambao, kwa mfano waziri wa upande wa sports hayupo. Kuna waziri mpya, si ndio? Ambaye sasa ni Murkomen. So tukiangalia upande wa handover, hamna waziri kwa vile upande wa sports yule ashakwenda. So sababu ya handover ni ile tukumpatia report kamili, ama status report ya jinsi hali ilivyo. Na hilo jambo si lazima waziri wa zamani ama hapo zamani afike, ila hao ma PSS ni jambo ambalo wanaweza mpatia habari kamili kwa waziri ili aanze upande wa utendakazi hapo kwa hapo. Na bila shaka mtazamaji, na muda mchache kutoka sasa nitakuwa na kuonesha baadhi ya picha ambapo kuna waziri wetu mmoja ambaye amekula kiapo sahihi ashafika katika majengo ofisi yake. Nazungumzia waziri John Mbadi ambaye atakuwa kupitia picha za moja kwa moja, ambaye kumbuka kwamba hii ni wizara muhimu ambayo natarajia ingie ofisini na aanze kuchapa kazi haraka iwezekanavyo. Manake mengi ambayo yanahusu ndani kazi yapo katika wizara yake. Kwa hiyo ni wizara ambayo wakati wa nyuma ilikuwa inashikiliwa na aliyekuwa waziri bwana Njuguna Ndungu, na kwa hivi sasa John Mbadi ameapishwa
amekula kiapo tayari kutumikia taifa kwa muda wote toka sasa. Jimmy Mbogo nitakuwa naungana naye ambaye ashafika katika maeneo hayo ili tusikie labda pengine kauli yake ya kwanza ya waziri wa fedha itakuwa ipi akiwa hapa. Lakini kabla tuelekee kule, wakati Jimmy Mbogo anajaribu kuhakikisha kwamba kamera yake iko sawa na kila kitu iko sawa, tuzungumze mawili matatu, baadaye nitakuwa nawapeleka kwa kila waziri anapokuwa anaingia ofisini, tumsikie anasemaje kwa wafanyikazi ambao atakuwa anakutana nao. Javas Bigambo, nataka tuzungumze kuhusiana na kisa hiki ambacho watu wengi wanasema kwamba kimeyafanya makubwa sana. Makubwa ni kuweza kutumia nguvu za kikatiba za kujieleza ili kushinikiza mabadiliko. Na kwa pale watu wote wanaweka tiki. Na kwa sasa hivi kizazi hiki bado kinaendelea. Mengi yamezungumzwa kuhusu kizazi hiki, lakini mwisho wake tunaona kwamba Gen Z alianzisha, baadaye kila rika likafuata mkumbo. Ikawa ni maandamano ambayo yameweza kuungwa mkono na kila rika. Kwa pale ambapo tumefika, unaweza washauri vipi sio tu Gen Z peke yake, wale wote ambao wamekuwa kwenye barabara na bado wanataka kuwa katika barabara, unaweza washauri vipi? Rashid, fikra zangu ni kuwa kwa kuzingatia masuala ambayo yamefanyika hapa nchini, matukio yote miezi takriban miwili iliyopita, ni lazima tuweze kuchagua mikabala ya uhakiki ya utathmini na kuelekeza masuala ya utawala hapa nchini kwa njia ambayo haitaturegesha kule ambako tumetoka, pale ambapo kumekuwepo na uzembe, kumekuwepo na ulegevu katika masuala ya uongozi, utawala, na baadhi ya viongozi katika nafasi za umma kufikiria kwamba nafasi hizo ni za kujifurahisha wao wenyewe na kujiboresha maisha yao. Pili ni kuwa kwa wanavuguvugu haswa Gen Z na wengine, ni wakati mwafaka wa kuweza kuchukua na kubadilisha nguvu hizi na hisia hizi katika mwelekeo ambao utahakikisha kwamba macho yao bado yataelekea katika kuangalia jinsi ambavyo utawala unazidi kufanyika, sio katika serikali ya kitaifa peke yake, hata katika maeneo gatuzi ama zilizogatuliwa kama kaunti zote 47, kwa sababu hata katika kaunti kuna ubadhirifu, kuna ufisadi, kuna uzembe, kuna ulegevu. Kwa hivyo ikiwezekana kwamba sasa Gen Z katika kila eneo gatuzi wakiweza kujipanga pamoja na wanavuguvugu wengine, kwa sababu swala hili, masuala haya yote ni ya kitaifa, ili kuwa tusizembee na kulegea na kunyamaza tukaje tukajipata katika hali kama ambayo tumekuepo, yani tabia ile mbovu ya kuanza kutafuta fimbo baada ya kuumwa na nyoka. Naam. Tuwe wananchi ambao sasa tunaanza kuepuka vichaka vyenye nyoka. Kwamba tuweze kusalia na macho na bidii ya kuhakikisha kwamba rais anatekeleza majukumu yake, mawaziri majukumu yao kadhalika. Jambo lingine, katika taifa zima, unajua katika awamu ya tatu ya Mheshimiwa Rais Mwenda Zake Kibaki, naam, alikuja akawa na ile nguzo ambayo ilikuwa inaitwa National Economic Recovery Strategy. Sasa hivi ukiangalia jinsi ambavyo bunge liko linapiga msasa wale wa majina yalikuwa yamependekezwa kama mawaziri, tumeona mabwenyenye, tumeona watu wenye mihela, mabilioni ya pesa. Ikiwezekana huu uwe ni mwamko na nafasi bora ya kuweza kupitia Rais William Ruto kutengeneza mustakabali wa National Wealth Creation Strategy, kwamba kila mwananchi awe ni hustler, awe mwanabiashara wa kawaida, pia aweze kujenga mali, ili kwamba kila mwananchi akuwe na mali kama mawaziri. Rocha kuna kitu amesema na nataka nikuulize. Alikuwa anasema kwamba wanahisi kama ambavyo kilio chao kilipuuziliwa mbali, kwa sababu hata katika baraza la mawaziri ambao limeweza kuapishwa vijana hawakuwakilishwa katika baraza la mawaziri, na tayari watu washapishwa. Nafasi ni moja ambayo tumeona, mmoja ambaye kamati ya bunge ikuridhika naye. Sasa mimi nitakuuliza ni kwamba, je, bado kuna fursa nyingine rais kuweza kuwakilisha sauti za Gen Z, ama kwa hivi sasa unadhani kwamba itakuwa ngumu rais kuweza kuwasilisha? Nafasi zipo, lakini katika kimombo huwa wanasema kuwa nature abhors vacuum.
katika kile kipindi ambacho kulikuwa na pendekezo la mjadala wa kitaifa, Gen Z wangesema kwamba tunataka tuwe na wawakilishi wawili katika kila kaunti kwa njia yote ili waje katika majadiliano hayo. Lakini bado maji haya hayajapita chini ya daraja kabisa. Kuna muda Mheshimiwa Rais bado amesema kwamba yuko tayari kushirikiana na kila mtu, viongozi wa kisiasa, vijana kadhalika. Ni muhimu kwa mambo kadhaa. Kwa sababu kwanza tashwishi ambayo iliyopo ni kuwa baada ya ndoa hii ya kisiasa ya Mheshimiwa Rais William Ruto na kiongozi ama kinara wa ODM Bwana Raila Odinga, imekisiwa kuwa matakwa na hisia za Gen Z kama dau la kuku kamwe halifikii mwewe. Lakini tukiweza kujikaza kabisa, masuala hayafai kuwa hivyo. Kwamba wale ambao hawastahili kuwa kwa ofisi, iwe ni makatibu, iwe ni mawaziri, bado Gen Z na wananchi wote waseme kwamba kichwa cha kuku hakistahili nini? Kilemba. Kilemba. Pili, tuweze kupeana ule msukumo kwamba wale wote, jamii zote ambazo waliweza kupoteza wapendwa wao kupitia masuala ya maandamano na vifo ambavyo havikustahili. Naam. Ni njia gani ambayo familia hizi zitapata fidia? Ni njia gani ambayo polisi ambao walishiriki baada ya ripoti ya IPOA aidha wachukuliwe hatua ama wengine kama ni kuachishwa kazi waachishwe kazi? Hatua hizo ni muhimu kwa wakati huu tujadili kama taifa. Jambo lingine, kuna swala la victim protection na witness protection ambalo lizungumzia rais. Kama kuna wale ambao, kuna watu ambao tayari wanatamani sana kujitokeza kusema kwamba waliona hiki kifanyika, uhalifu fulani na polisi kadhalika, lakini hawana hakika kwamba watalindwa. Na kuna sheria na program ambayo inachunga witness protection na kuna victim protection. Kwa hiyo masuala haya yote lazima tuyazungumzie. Isitoshe, inastahili kwamba masuala ya mashirika yasiyokuwa ya kitaifa, ya mashirika ya kijamii, civil society pia. Naam. Wasiweze kutupiwa tope kwa sababu wao pia ni baadhi ya viungo muhimu sana katika masuala ya utawala. Na bila shaka Javas Bigambo anaeleza kwa kina zaidi, nataka nikupeleke katika maeneo ya Kisii mtazamaji uweze kuangalia ujue kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika nchi yetu hii ya Kenya. Alivyozungumza Javas Bigambo, anasema wananchi waliokuwa kiandamana walifanya kila la sawa, lakini pia wanaweza kuendeleza, manake ni sauti ambazo ni muhimu zikiwepo kila kona, kwamba ziwe sauti zile katika kila county, ziwe sauti ambazo zitakuwa zinashinikiza mabadiliko, ni sauti ambazo zinakosoa utenda kazi wa idara tofauti tofauti, na hapo itakuwa ni jambo la busara sana kuwa na Kenya ambayo ina ufanisi sio tu kitaifa peke yake na pia vile vile ki county. Lakini Crispin Otieno yuko tayari maeneo ya Kisii. Crispin, zamu ni yako, tueleze Kisii koje hadi kufikia sasa. Na Rashid, ulivyosema Kisii hii leo ni tulivu. Itakumbukwa kwamba ikilinganishwa na jinsi ambavyo hali ilivyokuwa hapo awali, leo katikati mwa mji wa Kisii, eneo ambalo nimesimama hapa ndio eneo ambalo mara nyingi watu huwa wanakongamana kama njia mojawapo tu ya kudhihirisha ghadhabu yao dhidi ya serikali. Ila siku ya leo hali ni tulivu. Nataka tu kuonyesha tu taswira jinsi hali ilivyo hapa. Unavyotazama hii ikiwa ndio barabara kuu kuelekea katika mzunguko wa hospitali kuu ya rufaa ya Kisii. Unavyotazama wananchi pamoja na wafanyabiashara mbalimbali wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Tangia asubuhi hatujaona watu ama kikundi chochote ambacho kimejitokeza kuandamana kama ilivyo kama tunavyoshuhudia kule na hapo jijini Nairobi. County ya Kisii imetulia, hii ikiwa ndio barabara ya kutoka eneo hili la Capital kuelekea hospitali ya rufaa ya Kisii. Utavyotizama pia katika upande huu Rashid, pia shughuli ni sawia. Wananchi walirauka kama kawaida kutekeleza wajibu wao, kufanya biashara zao. Hakuna dalili yoyote kwamba hii leo kunaweza kuwa na maandamano katika mji huu wa Kisii. Wananchi wanasema kwamba wao wanataka tu
ipa serikali nafasi ya kutekeleza kile ambacho kiliahidi, hususan baada ya baraza la mawaziri kuteuliwa rasmi na vile vile kuapishwa leo mapema asubuhi. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya wakazi wa mji huu wa Kisii. Itakumbukwa kwamba pia siku ya leo shughuli chungu nzima zinaendelea katikati mwa mji wa Kisii. Tuna zile finali za michezo ya sekondari zinaendelea, na vile vile kuna hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha kitaifa anuwai vile vile inaendelea katika mji wa Kisii. Tuambie, tujenge taswira, labda kwa mtazamo wako wewe umeshuhudia lolote na unazungumziaje kuhusu hali ilivyo katikati mwa mji wa Kisii siku hii ya leo? Tangu asubuhi tayari ni tulivu, kila kitu ni kawaida, biashara tunafanya kama kawaida. Na tulikuwa tumesikia kwamba kuna maandamano, but hatukuwa tunayatilia maanani sana, sababu maandamano huwa yanaharibu kazi. Na tena ningependa ya kwamba wacha tupee serikali wakati ifanye shughuli zake, ndio wakati watakapofanya tukiona kuna makosa ndio tuwakosoe, sababu bado hata tukiandamana wengi wetu watoto wanarudi shule, tunaumia, vitu mingi zinaharibika. Sina mengine. Asante sana. Pia tunao wengine hapa, tuambie unaitwa nani, unazungumziaje jinsi hali ilivyo katikati mwa mji wa Kisii? Kwa majina anaitwa Abraham Nyambati Botongore kutoka mji wa Kisii town. So sisi tumeona sisi morning tulikuwa tunajarajisha kwamba furugu itakuwa katika mji wetu wa Kisii, lakini tumeona kwamba kuna amani na ukalimu katika mji wetu wa Kisii. So kila ambacho tungependa serikali yetu vile imechawa hii ni mupya yenye imeingia kwa serikali, wacha wasaidiane, wasukume hii serikali pamoja ili tuweze kupata amani kama wana Kenya, tuweze kusukuma hii gurudumu pamoja katika mji wetu wa Kisii. Naona kama leo tuko na amani, na vile watoto walikuwa wanagila juti katika shule yetu kuu ya Kisii National Polytechnic, kuko na amani na tulikuwa na michezo katika stadium yetu hapa. Leo hivyo kwa leo hatukuwa tunatarajia kama tunaweza kuwa na furugu yoyote katika mji wetu wa Kisii, manake furugu ingetokelezea amani ingekosa katika mji wetu wa Kisii. Na vitu mingi singeharibika katika hiyo mjesta, ingefanyika na mambo mengine katika mashule asingeweza kufanyika siku ya leo. So tunashukuru, wacha amani endelee kukua, tubadie serikali yetu nafasi, endelee kufanya kazi na isaidie wana Kenya. Asante sana. Nimeshukuru sana. Pia tunao vijana wengine hapo. Hebu tuambie unahisi kama nyinyi kama vijana, unahisi kama vijana halisi wa Kisii County mwenye najulikana kama Jastorina Umoja. Nilikuwa na ile ni mbaya juu maisha imekaa ngumu. Mbona ni nene hivyo? Saizi imagine ina mimi mwenyewe kama sikiwezi hata bibi nilifukuza. Kwa sababu ya nini? Saizi ukiangalia mkate iko juu. Ukiangalia sukari iko juu. Sabuni iko juu, gharama iko juu. Hadi sisi mahali imefikia unajipata unataka hata ule msichana wa kumalizana na yeye ndio juu ingine ni gharama. Asante sana kaka. All right. Wacha tuzungumze na mwingine hapa. Yes, asante sana. Naitwa Peter Ondari. Mimi ni mkazi wa Kisii hapa. Kenya nimefurahi ile kuna amani. Ninapoona maduka ziko biashara birika birika pale, watu wanashunga zunguka, na Kisii Polytechnic tulikuwa tunajua tu maandamano itakuwa leo, lakini naona amani iko. So naomba machenzi wenzangu, hata kama ni chenzi, lakini naomba tu machenzi wenzangu, tupe serikali amani na tupe rais muda ili atupange. Naona kusawa, hata kama tulimsukuma kidogo alifika ukuta na sasa amerudi pande hii. So amerudi, ako sawa, ako sawa, anaendelea kupanga panga masuala ya serikali. Asante. Yes. Asante sana kwa kunipa hii fursa. Namshukuru rais kwa kuwachagua mawaziri kama namuomba huyo rais, namshukuru rais kwa kuwachagua mawaziri na tuwape muda wafanye kazi, watufanyie kazi ya kuonekana, hasa waangasie upande wa matibabu. Upande ya matibabu iko na shida, kama mimi mkaaji wa Kisii huko nyumbani ninatoka Lisafu, na watu wamesumbuka. Ukienda hospitali unaambiwa hakuna dawa, kama hiyo hospitali ya ndani ile inaitwa dispensary. Mtu ukienda unatumwa hospitali ya Kisii level 5, ukifika Kisii level 5 unaambiwa enda nunua dawa. Ukienda kwa chemist unanunua dawa ya 1000 ngapi? 1500. Upande mwingine rais angasie mambo ya elimu. Elimu wasasi wanateseka sana. Kama sasa kuingia university lazima ulipe 70,000.
ndio ingie university. Rais angalie wasiri aliwekwa huko, angalie hiyo, angasie hiyo maneno na, wa, na wasiri wa wizara ya afya. Asanteni sana. Namshukuru sana. Wa mwisho tukimalizia, kwa majina ni Omwenga Ivan. Ningesema ya kwamba leo hatutatokea kwa sababu kwa kuna hapa michezo, mambo ya JT huko. Sasa leo kuna utulivu, hatutaki kuandamana, lakini tunapea huyu Ruto siku 14 afanye mabadiliko. Asante. Asante sana. Asante. Aha, yeah, tafadhali tukimalizia mzee. Ah, habari zenu? Mimi naitwa Pius Matoke, mimi na mfanya biashara hapa Kisii Town. Mimi naona mambo iko mzuri, kitu naomba amani endelee na rais na yeye aita Matiang'i waongee hiyo maneno, kila kitu kae mzuri. Asante. Asante sana. Namshukuru sana. Asante. Thank you. Na mlivyosikia hapo, Rashid, ndivyo hali ilivyo katikati mwa mji wa Kisii. Wenyeji hapa wanasema kwamba imefika wakati sasa watapatia rais William Ruto nafasi ya kufanya mabadiliko na vile vile kuhakikisha kwamba wale ambao wameapishwa siku hii ya leo kama mawaziri pia wametekeleza wajibu wao wakati huu ambapo taifa linaendelea kushuhudia ama taifa wengi wanaendelea kulilia mabadiliko. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutakuwa tukienda mapumzikoni mafupi, kisha tutakuwa tukirejea na jinsi hali ilivyo katika maeneo mbalimbali kote nchini.